Babu hapa tumeambiwa aliyekuwa rais wa hapo mbeleni Uhuru Muigai Kenyatta ambaye mimi ni seneta wake alikuwa hapa. Mimi na kuomba kama uniting factor tuite kama viongozi wa Mount Kenya na utuitie Uhuru Kenyatta ndio tuketi chini tuongee tukiendelea mbele. Sababu mimi ndiye seneta wake labda heka kwa siati yeti ya hitha na noe da kujira hali ya kari. Kanate ya? Kama tulikubali kanini kega? Na unajua vile alitupeleka mbio. Hata wa viongozi wote tuwalete pamoja. Na unajua mheshimiwa rais, deputy president. Nimesikia kuna hii chairman wa AU. Na nasikia labda inchi sijui inapigia debe aliyekuwa anawania kiti cha urais. Raila Odinga. Mimi nikafikiria maneno jana nikaona, yani mnataka tupatie huyu na Uhuru wetu wako hapa. Mimi nimefikisha hapo.